kau buat tadi, kau buat tadi. Kau buat tadi. Cuma apa dia? Mana ni? Mana ke? Ya. Masih dia mana mana. Masih dia. Jadi naya gunya, naya swing. Hah? Kalau itu ni swing, dia pun mina isi. Kau nak cuci video? Kena kuyang kau kumbuka, kau baca metok. Si ni pesawat nak tengen aku. Iya, kamu kasai. Dia nak kutoka subuh ini sumbuka, sebab ndama ni kubwa. Nona, ndama ni kubwa. Mpaka saa 9. Mpaka saa 9. Kisi ndiye acho wajoka, wajanya mwando. Na wone hizo kana kuwa MB ni. Kisi vitu natajua mtu akua karibu. Wewe ndio ndiye ndagure sasa acha kuandike. Historia ya hii, ombe hizo huo miwe ya historia ba. Ikiwa mali na maiko mali isa aki mali yaki niwe kuwete ki mwenye kwenda kina mali isa ndio inyaze uwa hizo kiu na hiyo hizo kiu